Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima uheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, leo mpenzi mtazamaji, tupo sehemu nyingine. Natumai unaona labda background ni different, lakini alhamdulillah tumepata mgeni mwingine kwa jina Ustadha Latifa, na anataka kujuza mengi kuhusiana haswa na masuala ya Karbala. Na tukiangalia mada yetu ya leo ni mada nzuri sana ambayo ni ya manufaa, itakunufaisha wewe kama mwanamke wa Kiislamu, kama mtoto wa Kiislamu unayetaka kufahamu dini zaidi kuhusiana na masuala ya Bibi Zainab salamullah alaiha, na pia wanawake wote ambao walijumuika katika uwanja wa Karbala. Na katika mada yetu ya leo mpenzi mtazamaji, tunataka kuangalia Bibi Zainab, sauti ya haki na uongozi wa kistratejia. Ni jinsi gani Bibi Zainab alionyesha haki kabla ya kufika Karbala na hata pia baada ya Karbala. Tutafahamu mengi kupitia Ustadha Latifa, na tukirudi kwake tutafahamu zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala. Karibu sana Ustadha. Asante. Ni furaha sana kuona. Nashukuru. Japo najua tumekupa mapigo ya moyo kabisa. Lakini kabisa. Alhamdulillah, ni furaha sana kuweza kupata faida kutoka kwako. Naamini tuko katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao ni wa huzuni, na mwezi ambao pia sisi kama wanawake kuna faida ambayo tunafaa kupata. Mojawapo ni kumfahamu zaidi Bibi Zainab salamullah alaiha alikuwa nani, na ndio tunataka kufahamu kuhusiana na haki na uongozi wa Bibi Fatima Zahra. Ila kabla hatujaanza Bibi Zainab radhi, ila kabla hatujaanza katika mada yetu, tungependa kufahamu ni nani, unajihusisha na nini? Bismillahirrahmanirrahim. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Latifa Muhammad. Mimi ni ustadhat kutoka Madrasatul Ahl Bait Center Changamwe, Mombasa. Na nimeshukuru sana dada yangu Hifa kwa kunialika katika kipindi hiki kuwa na nyinyi leo hii, licha ya kuwa ni katika msimu wa Muharram ambao huzuni tunakuwa nayo, lakini nimeshukuru alhamdulillah kwa pamoja nanyi licha ya kuwa ni muda mfupi. Alhamdulillah, nashukuru sana. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Kabla tujaendelea, tungependa wape ufafanuzi kidogo kuhusiana na Bibi Zainab. Naam. Alhamdulillah, wakati kama huu wa Muharram huwa kwetu sisi mara nyingi huwa tunaomboleza katika maombolezi na kumwomboleza imamu wetu Imam Hussein alayhi salam, lakini ndani yake katika haya yote mpaka kufikia hapa tujue kuwa aliotuletea na ushindi mkubwa wa kuwa sisi tumekuwa tunayazungumzia haya hakuwa mwingine ila ni mwanamke huyu shujaa Bibi Zainab alayha salam, ambaye yeye kifupi nikimzungumzia ni kuwa yeye ni binti ya imamu wetu Ali alayhi salam, na pia ni binti wa mtoto wetu, wa mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na binti ya Bibi Fatima Zahra ambaye ni kielelezo chema kabisa ndani ya maisha yetu. Na yeye pia ni dada ya vijana wawili wa peponi ambao ni Imam Hassan na Imam Hussein alayhi salam. Tukimwangalia Bibi Zainab ni mengi zaidi ambayo tunaweza kuyabeba ndani yake, tukitizama kuwa yeye ilmu aliyoipata ameipata ndani ya nyumba yenye wahi, ilipokuwa nyumba ambayo mtume wetu Muhammad alipokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya yote tukiangalia sisi, huyu Bibi Zainab maadili gani aliyoyapata kutoka kwa babu yake, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa mama yake. Ni majukumu mengi zaidi ambayo tunaweza kuyafaidika nayo kutokana na yale maisha ambayo yeye amepitia kabla hajaingia katika janga hili la Karbala. Tumekuta yeye ni mwanamke ambaye alikuwa ni msomi. Usomi huu ameupata kwa mama yake, kwa baba yake, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maadili na elimu ambayo iliyotukufu imetupelekea kuwa Bibi Zainab ni mfano wa kuigwa kwa maisha tulionayo sasa hivi, especially sisi wanawake. Hakika. Na tukiangalia katika jamii ya sasa hii, wanawake ambao kama hawana kigezo ama kufuata kigezo cha Bibi Fatima Zahra ama cha Bibi Zainab,
Tukiangalia kuna wanawake ambao wanaogopa kupigania haki kabisa. Utakuta kuna mwanamke anahofia mtu anataka kujipambania. Utakuta wanaambiwa kwamba wewe mwanamke unafaa kazi yako kukaa nyumbani, hufai kupigania haki kabisa. Unakuta masuala ya kwanza katika msimu wote huu mazungumzo mengi zaidi yanarudi katika msimamo wa Bibi Zainab. Ndio. Maanake kwa yeye kama asingelikuwa amelisimama kidete kweli katika ukumbi wa Yazid na kuhakikisha amemdhalilisha Yazid na kutokana na yale aliyofanya, leo hii sisi huu Uislamu tusingekuwa nao. Akawa ameelezea yale yaliyomtokea ndugu yake Imam Hussein, watoto wake, jamaa zake walikufa kwa ajili ya kwa nini? Utetea Uislamu. Yazid licha ya kuwa na kujifaraharisha mbele ya umma na kujiona yeye ndo alikuwa ni bora, akataka kuwadhalilisha, Bibi Zainab hakulibeba hilo. Alisimama kidete kabisa na akahakikisha kwenye ule ukumbi na watu mashuhuri aliokuwa kwa Yazid amewaeka, hakuweza kuyaachia ila kumdhalilisha na kumhakikishia kuwa wewe sio mtu wa maana katika maisha. Hakika ujue ukoo wa Mtume ndio ukoo uliochaguliwa na ndio ukoo wenye haki katika maisha yetu kabisa. Na ukiangalia pia hii inaelekezea zaidi kadhia ya uchamungu wa Bibi Zainab. Licha ya kuwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amempa mitihani kama ile, Bibi Zainab hakuacha ibada. Alikuwa mwanamke mwenye subra kubwa. Maanake yeye katika ibada zake zote alizokuwa akifanya, mpaka ibada alizokuwa akizifanya ya qiyamul layl, na hakuna hata siku aliwaiacha kabisa. Tunakuta mpaka Imam Zainul Abidin alikuwa anasimulia sifa hizi akisema, shangazi yangu mimi hakuwahi kukosa ibada licha ya mazingira magumu ambayo tuliokuwa nayo. Haya yalikuwa ni muhimu sana ambayo alikuwa Bibi Zainab akiyafanya. Kusoma Qur'ani, katika kuliwaza wale watoto waliokuwa wameshikwa mateka, alikuwa akikaa akiwazungumza kwa utaratibu na kuwapa moyo na kukaa na kuwapatia nasaha ya dini, akiwaleta katika masala ya Qur'ani, akiwafundisha licha ya kuwa wako wamefungwa mateka na wanapelekwa mji hadi mji, lakini hakuachia kusimama katika haki ya dini na hakuacha kabisa. Na ile linatuonyesha kabisa hata katika mavazi ya Bibi Zainab, uchaji Mungu wake umeendana na mavazi yake kabisa. Hakuna mwanamume ambaye aliwahi kumuona Bibi Zainab, isipokuwa licha ya kwamba kulikuwa na kadhia ya Karbala walipokuwa wanavutwa, wananyanyaswa. Ungeangalia ni mtihani mkubwa ambao Ahlul Bait walikuwa wanapitia. Haya tunakuta tukiangalia katika maisha ya Karbala, Imamu alikuwa amewaeka na kuwapatia hifadhi yao. Kweli. Alijua hawa wanawake ni wanawake tukufu, si wanawake wa kukaa na kubeheneka. Lakini tumekuta yale ambayo Yazid na jeshi lake waliwafanyia hayakuwa ni mwisho kwake yeye kupatia stara. Licha ya kuwa walikuwa wamenyang'anywa hijab zao, lakini alitumia nywele zake kujifunika uso wake, kujiweka katika stara. Na hii ilipelekea kuwa ndo hali iliyomwacha Yazidi kuaibika. Maanake katika kila mji waliokuwa akienda, Bibi Zainab alikuwa akielezea umuhimu wa nyumba yao, umuhimu wa Mtume Muhammad, wao ni nani, ni wa ukoo gani. Haya ndio akaanza kumfedhehesha Yazid. Ukiangalia wewe umetuacha katika hali ya kututoa hijab zetu tupate kudhalilika, tuwe tunaonekana uchi wetu, lakini Mwenyezi Mungu ametupa stara ndani ya hii hali uliyotupatia, ndio imejulikana ukweli kwa. Yani katika sehemu ya Bibi Zainab ambazo mimi nilikuwa napenda zaidi, na huwa anasema kati ya wanawake ambao mimi nawafuata zaidi siku zote, Bibi Zainab namba moja kabisa. Nampenda sana Bibi Fatuma Zahra, ila nikimwangalia Bibi Zainab naona kielelezo changu cha kuongea ukweli, kielelezo changu cha kusema ukweli. Bibi Fatuma ukimwangalia pia alikuwa mwanamke ambaye popote alipotoa kadhia Bibi Zainab ya ushujaa, mpaka kumwambia nini Yazid, mara aitu illa jamila. Ukiangalia ni kadhia ni chochote ila kizuri kabisa. Haya yote nayaona ni mazuri mimi, ambao sisi katika nyakati hii ni vigumu sana sisi kama wanawake kufikia hatua hiyo.
kabisa. Tunapata ule ugumu wa kusimamia haki, tunapata ugumu wa kuongea. Unakuta tunajikandamiza. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo sisi, ambapo tukiangalia ndani ya malezi ya Bibi Zainab aliyopata kwa mama yake na baba yake, aliyapata mfano yale ambayo mama yake aliyoyapitia kwa kusimamia haki kabisa, ya kutambua haki yake ya urithi, aliitetea licha ya kupoteza maisha yake kutokana na hali ile. Lakini Bibi Zainab naye akajua, leo sitoiacha hii haki iharibike kwa mimi, manake angelinyamaza haya masala angelikuwa kwa mambo mengi. Na leo kutokana na Karbala ndio imetupatia ushindi ambao Uislamu sasa hivi tumesimama. Wallahi tumesimama na huu Uislamu. Hata tukiangalia sasa hivi katika nchi ya Iran, ni kipi ambacho wanachokibeba sasa hivi? Ni katika mazingira ya Karbala, maisha ya Karbala. Wameitoa mifano, wameonesha ulimwengu sasa hivi hali halisia ya haki. Maana ukiangalia hali halisia ya sahihi na ukiangalia kadhia ya Iran na kadhia ya Karbala, ni kwamba wanawake, watoto kuuawa. Na ukiangalia ilikuwa kadhia pia ya Karbala, mtoto asghar ana kiu, baba yake anaenda kusema, walau basi kama hamtatupa sisi maji, basi huyu mwanangu hana makosa. Hii ni hali ya kuwa mimi nitasema sio kwa hawasomi historia ya Karbala. Ndio hawa watu laanatullahi, Mwenyezi Mungu awalaani kwa yote wanaoyafanya. Lakini katika haya yote Mwenyezi Mungu atasimamisha ushindi inshallah. Maana haya yote misingi ambayo yao muhimu ni strategia, wameisoma na wakajua Uislamu nguvu yao na umoja wao itakuwa ni ya kutumaliza sisi kabisa, na jinsi yao ya kuwamaliza ni wanawake na watoto, kwa sababu hii ni kadhia ya generation unakuja inakuja inaingia kabisa. Lile ya kwanza ni ya mama nyumbani ya kumpa mwana. Na hii ndio njia ambayo Bibi Zainab tukiangalia, licha ya hayo nimezungumza hapo mbeleni, yeye alikuwa akikaa akiwaliwaza wale watoto waliokuwa wamefungwa mateka, na huku akiwapatia moyo wa kujua hali hii ni mipangilio ya Allah. Na licha ya kuwa na watoto wake Aun na Muhammad, hao pia walijitoa katika kupigana vita, na ni watoto ambao, hebu angalia ile hali aliyokuwa nayo. Leo sisi wanawake wa kileo tutazungumza nini kupitia? Tunajifunza mafunzo makubwa sana, na ni lazima kwetu sisi leo hii tuhakikishe kuwa tumesimama kwenye hakika, hata kama yana maumivu ya kiasi gani. Haki lazima tusimame kabisa na tusikubali udhalimu. Na ndo haya tukiangalia yale ndo ambayo wanaridhishia sasa hivi. Umekuta nilipata clip kidogo kuna binti moja alikuwa amezungumzia kuna wanawake wa Amerika walikuwa wakisema, sisi tunajua nyinyi wanawake hamusomi, hamuna mashughuli yoyote, hamna elimu, hamna chochote. Tunajua ni wanawake tu mliokandamizwa na mkaekwa majumbani yenu, ni kutii tu amri ya mume basi, hamna kitu chengine. Lakini wakakaa wakatoa katika ile hali, wakawaambia leo mjue hivi katika Irani yetu hii percentage kubwa ni wanawake waliosoma kimasala ya udaktari, usayansi, masala ya ufundi, haya yote. Hata hizi silaha tunasema ni baadhi yao ni wanawake wanaofanya. Sasa sisi kama hapa Kenya, kwa nini na sisi tusipatie mfano kwa kuigwa kutokana na hali kama hii? Tukae tukijua leo hii sisi hapa Kenya hii kila kilichokuwa kina udhalimu, kina unyanyaso, lazima tusimame. Haki lazima itendeke. Haki lazima iwe imekaa ikajulikana kuwa hili jambo si la sawa. Tunakuta kama mwanaharakati wa Karemadhari hapa Muislamu yule, lakini alisimama penye haki na akatetea mazingira na akahakikisha akamwelekeza kuwa Moi yale aliyokuwa akiyafanya si sawa. Haya tunayakuta leo hii sisi, mimi na wewe. Kuna wanawake ambao ni single parent. Je, wewe umedhalilishwa, umeachiwa watoto, umebebeshwa majukumu, yule mume yuko katika maisha yake ya raha. Kwa nini wewe usisimame katika hali ile kutetea haki yako na watoto wako? Ni lazima utetee. Tunakuta mambo mengi yanatusibu sisi wanawake na tunayanyamazia.
na ndo hayo ambayo Bibi Zainab anatufundisha, tusikubali kunyamaza, lazima tusimame na kweli. Naam, shukrani sana ustadha. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi katika awamu ya pili tutaendelea zaidi kufahamu mengi kuhusiana na Bibi Zainab na kadhia nzima ya Karbala. Shukrani sana. Inshallah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Ustadha Latifa anayezidi kujuza mengi kuhusiana na kadhia ya Karbala, kuhusiana na Bibi Zainab salamullah alaiha. Bibi Zainab ni mwanamke mmoja ambaye ukitaka kumuiga ama ukitaka mwanamke wa kuiga, basi muige Bibi Zainab salamullah alaiha. Ukitaka kumfahamu Bibi Zainab, rudi kwa Bibi Fatima Zahra, utamjua alikuwa nani, alikuwa vipi, alikuwa ni mwanamke wa aina gani, haki aliipigania vipi. Na hichi ni kitu ambacho ni kizuri sana kuweza kufahamu kwamba haki siku zote huwa inafika mbali, na yote tisa Yazid yote aliyoyafanya, lakini Bibi Zainab salamullah alaiha hakuchoka kuongea ukweli. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, tunazidi kuwa naye Ustadha Latifa ndani ya studio zetu, ambazo leo tumeamua kuja Mombasa kupata mawili matatu kupitia yeye, na alhamdulillah, kama mnavyofahamu, katika awamu ya kwanza amewajuza 1, 2, 3 kuhusiana na Bibi Zainab alikuwa nani, je, haki alipigania vipi, na katika awamu ya pili mpenzi mtazamaji pia atazidi kutujuza zaidi ujasiri wake katika baraza la Yazid kuhusiana na hutuba yake maarufu ya kule Kufa na Damascus. Alimwambia nini Yazid? Tunataka kufahamu hilo inshallah mpenzi mtazamaji, tukielekea kwake tutafahamu mengi. Karibu tena ustadha. Naam, tukiendelea na mada yetu ustadha. Naam, tulikuwa tunataka kufahamu. Hotuba ya Bibi Zainab ilikuwa kwa ufupi, ilikuwa inahusiana na nini alipokuwa anamuongelesha Yazid bin Muawiya? Haswa zaidi katika hotuba ya Bibi Zainab, kile ambacho alichokisimamia ni kutaka kuhakikisha ukweli umeonekana na kutambulika. Manake yale propaganda ambayo Yazid alikuwa ameyaweka katika miji na sehemu mbalimbali kuhusu familia ya Bwana Mtume, yani imamu wetu Imam Hussein pamoja na familia yake, kwa wao kuja kufa kutoka Maka, ilikuwa imepelekea mpaka wao kufika wa Karbala ameyaficha yale yote ambayo alikuwa yametenda. Kwanza kuwa wao ndio walikuwa kwa chanzo cha imamu kutoka Maka, wakaacha hata hakumaliza hija yake, ikabidi aigeuze aifanye. Kweli. Hii tunakuta hali hii yeye amewekea propaganda na uzushi ambao aliueneza uchafu wote huu. Ndio. Sasa wakati walipokuwa wameingia katika vita, wakawa wameshamua imam pamoja na wale wote waliokuwa katika vita pamoja naye, wakawateka nyara kina Bibi Zainab na Imam Zainul Abidin pamoja na wanawake wengine na wale watoto, ikawa wamewakatakata vichwa. Sasa katika ile hali waliokuwa wakitembea mji hadi mji, ilikuwa ni katika hali wao walikuwa watu wote wanafahamu kuwa hawa ni watu waovu. Hawa ni watu ambao walikataa kumbai Yazid na kukubali kuwa yeye ndio kiongozi. Ikawa ameileta uzushi mmoja baada ya nyingine. Lakini tunakuta katika mizunguko hiyo Bibi Zainab alisimamia. Ikawa anaeleza watu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya nyingine, vile hali wao ni watu wa aina gani, wao ni watu wa familia gani, watu wa kutoka kwenye ukoo gani, ili watu wafahamu hali halisia ilivyo. Hata ikampelekea wakati walipokuwa wamefikishwa katika ukumbi wa Yazid, alikuwa ametengeneza watu maarufu waje wakejeli, na aje akae ahakikishe kuwaambia kuwa njooni muwaone hawa wale watu ambao waliokuwa ni waovu zaidi hapa ulimwenguni. Propaganda aliyoiweka ambayo ilikuwa kwa iwadhalilishe ukoo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakuta hali hii ikawa Bibi Zainab akaona hapa sitoweza kuyavumilia na kuyanyamaza. Maana ikiwa nitakalia kimya itakuwa ni katika misingi ya kuwa nimeiacha haki kuwa batil na batil iwe haki. Sasa hii ni hali ya kuwa heri nisimame na nieleze hali ilivyo kuanzia mwanzo.
ikabidi aeleze, na akamkejeli na kumwambia, umeona mauaji yote uliyoyafanya, kwako wewe ni fahari. Kwetu sisi hili yote ambayo umeyaona Mwenyezi Mungu ametubashiria kweli na ametutengenezea kuwa hali hii itakuwa ni chanzo cha kuonekana ukweli. Kweli ilimwacha Yazidi kuwa katika hali ya tahayuri, ndio ikamdhalilisha, ikamdunisha, ikamweka katika hali ya kiwango cha chini kabisa. Hakika, ambapo wale wote waliokuwa amewaweka katika ukumbi ule wakawa wanamaka tofauti na yale tuliokuwa tumeyasikia. Kumbe hawa ni watu watukufu, wallahi, hawa ni watu katika jamii tukufu. Ndio pale alikuwa akipita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukikuta hata Imam Zainul Abidin alikuwa wakati adhana ilipokuwa ikiadhiniwa, alikuwa akimuuliza katika kila kipengele, unaposhahadia wewe baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu unafuatilia na shahada ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Je, katika shahada hii unamjua unayemtaja ni nani? Ndio. Sasa huyu unayemtaja ujue ni babu yangu mimi. Ndio. Huyo ni babu yangu ambaye ni babu ya baba yangu mimi Imam Hussein, ambaye uliomuua kwa udhalimu wote uliofanya na kutuweka hapa kutudhalilisha. Leo tunakudhihirishia ndani ya adhana hii sisi ni watu wa aina leo. Na ndio kiangalia Bi Zainab alipokuwa akipita njiani, watu wakimwangalia, anauliza, hivi ndio mlikuwa mnasema mnaiangalia nyumba ya Mtume? Hii ndio mlikuwa mnasema mnaiangalia familia ya Mtume? Barua mlizozituma za kutuita mutatupokea, muondoshe. Haya ndio mapokezi. Haya ndio leo ni mapokezi. Maana haya alikuwa akiwaelezea. Sasa ndani ile propaganda ya Yazidi aliyokuwa ameiweka, Bibi Zainab alihakikisha propaganda ile ameitoa na akaisafisha masala yote yale ya propaganda ya Yazidi aliyokuwa ameiweka na uongo aliyokuwa ameweka juu ya familia ya Bwana Mtume. Haki na ukweli ukajulikana. Hata bibi yake Yazid alishtuka, maanake yeye alipokaa akaona sasa kichwa cha imamu akakumbukia yeye alikuwa amelelewa kwenye familia mpaka anamuulizia Bibi Zainab mwenyewe, akaanza kumuuliza Bibi Zainab. Maanake sasa katika ile hali aliyokuwa nayo Bibi Zainab ilikuwa hamtambui na hawezi kumwelewa, maanake huyu si katika ile hali ambayo nimeifahamu mahali nililelewa. Hata hii ikamwacha akawa amedhalilika na mumewe yale aliyoyafanya. Maanake haya ni mambo ambayo tunayakuta. Bibi Zainab ametupatia ushindi mkubwa leo hii sana, ushindi ambao Uislamu sasa hivi mimi na wewe tuko na ufahari. Mimi na wewe sasa hivi tunajua tunashikilia wapi, kweli tunakwenda vipi, licha ya kuwa miaka karne nyingi zimepita baada ya Karbala, lakini leo hii tunaizungumza kama jambo hili linafanyika leo. Wallahi kila wakati tunapoyazungumzia yanahuzunisha, tunahuzunika, lakini ndani yake inatupatia changamoto ya kutupatia sisi nguvu ya kuhakikisha tunasimama na haki. Naam Ustadha, tukiangalia kadhia ya Bibi Asia na kadhia ya mke wa Yazid, utakuta ni vitu viwili vinafanana. Bibi Asia alikuwa mcha Mungu sana kabisa, alimpenda Mwenyezi Mungu sana. Na ukiangalia kadhia ya ya mke wa Yazid, alikuwa ni mke ambaye anaipenda familia ya Mtume. Walau alikuwa ana kiti chake cha juu, lakini alishuka chini kabisa kwa sababu ya heshima ya nyumba ya Mtume. Na haya ndio ambayo tukiangalia Mwenyezi Mungu kwa nini amemweka Firaun mpaka leo hii, ndio iwe ni mfano. Maanake kutokana na yale ambayo yeye alikuwa akijigamba, akikaa akisema yeye ndo Mwenyezi Mungu aliye hai, akijitambulisha na kujiweka katika hekalu yake, katika masala ya kuhakikisha kuwa mimi hamna mwingine nitakayemwabudu ni mimi. Ndio. Lakini ameondoka katika njia gani? Njia mbaya sana. Kudhalilika na kufedheheka. Maanake ile ni fedheha ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kweli. Mpaka leo hii unapotembelea Misri unakuta
bado ile frame ya maiti yake iko. Ndio. Mwenyezi Mungu alimweka ili sisi tupate kujua huyu ambaye alikuwa anajigamba yeye ni Mwenyezi Mungu aliyo hai, ni mtu ambaye ni kama tu watu wengine. Na ukiangalia Yazid alijigamba kwa mambo mengi kwamba yeye ndo anaongoza, yeye ndo kila kitu, akasahau kwamba kuna Mola wake, akasahau kwamba hii ni familia ya Mtume, sio familia tu. Haya tunakuta ni chembe chembe ambazo amekuwa nazo katika maisha ya uzazi wake. Naam. Wa baba yake Muawiya, ya babu yake Abu Sufyan, walianzia kuanzia huko nyuma. Ndio. Tunakuta hizi chembe chembe zilikoko zinakwenda na yeye. Na ni kitu ambacho ukiangalia nadhani kulikuwa na kadhia ya kinafiki ndani yake. Kadhia ya Abu Sufyan kulikuwa na unafiki ndani yake. Kwa sababu ukiangalia Yazid alipokamilisha kumfanyia alichomfanyia Imam Hussein, tunakuta kwamba alikuwa anasema kwamba mimi nishalipiza kisasi cha babu zangu. Exactly. Maana kama ile ingekuwa si kisasi basi asingesema maneno haya kabisa. Sasa yeye ni kama ambaye alikuwa haya, mimi nalipisha kisasi, na ile hali amesahau hii kisasi anachokililia yeye kukiwa anachokifanya huko, yeye akisimama na kukaa kwenye tahiyatu yake, shahada anayoitoa anamtaja huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unakuta katika hali hii, wewe utakuwa unalipiza kisasi kwa nani? Hii ni vitu ambavyo unakuta ndani ya nafsi ambazo zilizochujuka, ndio nafsi ambazo zimejaa kiburi na matamanio ya kidunia, ndo hupelekea kufifia, hata ikawa mtu uso wake umekuwa kama ambaye amefinikwa pazia, haoni ule ukweli ulio mbele yake. Haya ndio ambayo masala tunayakuta leo hii. Mambo yako wazi, lakini bado sisi tumewekwa tu katika misingi ya kuwa tunafichwa. Mashehe wakisimama kwenye mimbaru wanazungumza, manake wanajua wale walioko pale, baadhi yao wengi sio watu wasoma. Kweli. Sio watu wa kusoma. Sasa kile nitakachokitamka mimi kitakuwa kwake yeye kimepasha na kimekuwa moja kwa moja kabisa. Na ndio maana wanasema kama mwanamke wa Kiislamu, sisi wanawake tuna jukumu kubwa sana. Tukisoma sisi, yule mtoto amefaidi kabisa. Na hii kazi ya kwamba watoto hawafahamu elimu ya dini ni kuanzia sisi wazazi kabisa. Yule mzazi akiamua mimi nitasoma mimi alafu nimsomeshe mwanangu, yule mtoto atatoka pale bila kuelewa. Maana leo tukiangalia katika hali hii tulionayo, tumetengenezewa chombo cha simu. Chombo hichi cha simu kimebeba mambo mengi sana. Wameitengeneza iwe na mazuri na wametengeneza iwe na mabaya. Ndio. Je, utumizi wake tunaufuata unavyotakikana? Hakika. Watoto wetu sasa hivi tunawaguide vipi kutokana na masala ya simu? Leo mtoto yuko na tablet, yuko na simu kubwa, lakini yale anayoyafanya mtoto yule sisi kama wazazi hatushughuliki. Ndio. Hii imekuwa ni mitihani kwetu sisi sasa hivi. Angalia hii generation iliyo leo. Utapata mtoto ana 5 years tayari ameshaikiwa simu. Ndio maana utasikia ukielimisha mwanamke umeelimisha familia. Sasa tunakuta sasa sisi wanawake tumeponzwa na kitu kimoja kabisa. Kinapoharibika kwa mtoto huambiwa ni sisi kina mama kabisa. Kinaponyooka huwa ni cha kina baba kabisa. Lakini sasa kitu muhimu hiyo tusiibebee katika hali tu ya kuwa misingi ya kuwa elimu licha ya kuwa ni sisi kina mama kwanza, lazima tuiweke na misingi yake iwe na nguvu. Yule baba ikiwa anataka kumspoil mtoto, tusimame kidete. Ndio. Tuhakikishe hapana, hili jambo bwana. Lakini ikiwa tumejiharibu sisi wenyewe, watoto pia watakuwa katika mkombo ule ule. Ndio. Hii ni vitu ambavyo tunatakana sisi tufuatilizie. Bibi Fatima, Bibi Asia, Bibi Zainab, Bibi Maryam. Hawa ni wanawake ambao ni kukaa na kufuatilizia mienendo yao, na itatupelekea sisi kizazi chetu inshallah kitakuwa ni kizazi bora zaidi. Manake haya yote tukiangalia hii leo hii tunaposimama, wenzetu walioko Iran, licha ya masala yaliyopitikana ya kuambiwa kuna hii makubaliano ya kusaini, masala ya shida walizopitia, lakini tunakuta ushindi ambao tunaupatia kwetu sisi ni kina mama. Kweli.
maandamano wanaoyafanya walitoka wamama na watoto wao, wakaacha nyumba zao, wakaacha shughuli zao ili kutoka kuhakikisha wametetea haki. Wanakuambia kufa gari kufa dereva, lakini haki pigania. Wallahi haki pigania. Maanake ukikaa wewe ukayavumilia, wewe ni sawia na yule mwenye kukufanyia udhalimu. Naam. Jambo lile wewe unapofanyiwa uovu na ukalinyamazia, ni sawia na kuwa uovu ule umeukubali na wewe ni mmoja katika maovu. Kweli kweli. Sasa haya ni masala ambayo tunafaa tuyazingatie, hasa sisi kina mama leo. Changamoto ni nyingi. Tusitumike katika misingi ya kidunia. Unakuta tumezungumzia hata katika masaibu tofauti tofauti, tunakuta wanawake tumekuwa used katika mambo mengi. Hakuna kiatu kitakachouzwa pasina mwanamke kuwa ni model. Hakuna kipochi kitakachowekwa pasina mwanamke kuwa model. Na hali ile aliyowekwa haiko katika hali ya stara. Haiko katika hali ya stara. Hata kama yaitwa hii ni simu hii itawekwa, lakini yule mwanamke aliyosimamishwa pale ni vitu tofauti na ile simu. Sasa ni kipi tunakidisplay pale? Mtihani. Sasa haya ni mambo ambayo tunafaa sisi kuhakikisha tunayakemea, tunayapinga kabisa. Tuhakikishe sisi haki tumeisimamisha na tunasimama na kauli ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Maanake haya ni mengi kabisa. Ustadha wangu, sasa kabla tumalizie, tuelezee jinsi gani mwanamke wa sasa anaweza maintain ile subra ya Bibi Zainab salamullah alaiha, kwa sababu wanawake wengi subra zimetuishia. Utakuta mtihani na kupata, lakini hauna njia ya kukabiliana na ule mtihani. Kama vile Bibi Zainab, walao mtihani alikuwa akiupata, lakini Mola wake ndiye alikuwa ni kila kitu kwake. Sisi mtihani kidogo kitupata tu, tushatoka, tushapoteza ile imani. Maanake haya yote tukiangalia, imani ambayo imetupotea sasa hivi, tumefujika nafsi kutokana na mazingira na hali ile ambayo tunapitia ndani ya mitihani. Unakuta mwanamke anaweza kuwa ananyanyasa ndani ya boma yake, katika familia ya mume au mume mwenyewe, na ikawa amenyamazia katika hali aliyokuwa amepewa ama majukumu aliyokuwa ameelekezwa. Kuwa utakapotoa siri ya nyumbani kwako, umeidhalilisha kweli familia ya mume wako, umedhalilisha familia ya mume, umedhalilisha na mume wako. Lakini wewe ukiangalia umenyamazia yale yanakuumiza, na ukiangalia katika hali hile, labda hakupi chakula, labda katika masala yako ya kuangalia watoto hawatizami, na huku nje umepata, na hata mwenye labda umeshashuhudia ukakuta labda ana wanawake tofauti tofauti huko nje, lakini wewe umedhalilika ukaamulia kunyamaza. Ni sawia na kwa umefurahikia yale mume wako. Kweli. Ukiangalia wanawake wengi wananyanyasika ndani ya maboma za waume zao. Sitaki kusema ati tunalilia sana sisi wanawake, lakini ndo viumbe ambao tumeambiwa ni dhaifu. Ndio. Ambapo unakuta mwingine inampelekea yeye mpaka kisaikolojia amekuwa disturbed. Mpaka unamkuta mtu ile hali aliyokuwa nayo akiwa kwao ni tofauti akiwa kwake. Wewe umekaa sasa hivi, ni ukae ujue hii misingi ya kusoma kisa cha Karbala. Wallahi thumma billahi, nitazungumzia kwa mama wenzangu. Licha ya ulimwengu na kwetu hapa Kenya, tunaposoma kisa cha Karbala kitatupatia mafunzo mengi zaidi ya kutuwezesha leo hii sisi kusimama kwenye haki na kutokubali udhalimu na kutokubali kunyanyaswa. Itakuwa unapoona mahali pana mnyanyaso, wewe utapasimamia na uhakikishe hii hali imeondoka. Mahali pana dhila zilizokuwa hapo pale, utahakikisha madhila yale tumeondosha. Sio kwa kuwa wewe umekaa ukitaka kuongea umebanwa mahali, manake wametumia strategy nyingi ya kutafuta means ya wewe kutafuta zile weak points zako wapi. Ndio. Huyu labda ana mama yake, nikimwambia mama yako nitamfanyia hivi na hivi, basi atayavumilia. No. Lazima usimame. Au hata kama atakuthreaten kwa mtoto wako. Maanake hizi ndio strategy watu wanazozitumia sasa hivi. Ndio. Anatafuta your weak point. Maybe kuna mahali uliteleza katika maisha yako.
basi hilo litakuwa amelibebea. Mimi sasa hivi na mambo na social media nitakupost nikuoneshe vile yale ambayo ulikuwa ukifanya. Tayari wewe katika haki ile ambayo ulikuwa unatakana uizungumzie umenyamazi. Mashaallah. Sasa hii ni masala ambayo sisi wanawake lazima tukae kidete. Tukae tukijua. Ikiwa kweli umelijua hili ni la haki, simama nalo kwenye. Mashaallah, shukran sana ustadha wangu kwa mawaidha yako mazuri, nimeyapenda na naamini mpenzi mtazamaji atapata ufahamu na uelewa zaidi kuhusiana na kadhia ya Bibi Zainab na nyakati ya kupigania haki, ni jinsi gani sisi wanawake tunafaa kusimama kupigania haki na vile umeelezea. Naamini leo acha tuachie hapa, naamini tutakutana tena ipo siku ili kuweza kujua mengi kuhusiana na masuala na wanawake zaidi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Latifa. Alhamdulillah, nimefurahia mawaidha yake, nimefurahia mapendeleo yake na jinsi anavyoelezea kuhusiana na kadhia ya Bibi Zainab, kuhusiana na Karbala. Karbala ni kila siku tunasema kila ardhi ni Karbala. Kwa sababu gani? Haki na ukweli ndo vitu ambavyo vilikuwa vinashirikiana. Hapo ilikuwa batil haiendi karibu. Licha ya kwamba Imam Hussein ndo kifo chake kilitokea huko, lakini Bibi Zainab alisimama na kuweka mchango wake kuonyesha ya kwamba hii sauti haiwezi simama, walau lazima ulimwengu hata baada ya sisi na vizazi vitajua kisa cha Karbala. Insha Allah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia fi amanillah.